Hello, hello, hello guys. Karibuni katika channel yetu. Leo ninapenda kufundisha somo moja na amini mtalipenda. Somo letu leo ni zuri guys. Ni jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia simu yako. Na pili ni jinsi gani unaweza ukapromoti biashara kiurahisi kupitia Montag. Montag ni kampuni nzuri ambayo inatangaza na pia ni kampuni nzuri ambayo inalipa kwa watu ambao watu wenye programu na kadhalika. Na pia unaweza ukatengeneza linki ukashare linki kupitia email, kupitia website, kupitia app, kupitia social media. Na program website hii inalipa nalia za juu sana, inalipa vizuri kuliko website zote za matangazo. Haihitaji kuwa na app, unaweza ukatengeneza hapo direct link na ukatumia kupata pesa. Unachotakiwa kufanya, utabonyeza hapa. Baada ya kubonyeza hapa, utaenda utajirejista, utajisajili. Baada ya kujisajili, utaenda kuta confirm kwenye simu yako. Baada ya confirm kwenye simu, then baada ya confirm utaingia kwenye account. Kama unataka kupromote matangazo, kama unataka kupromote biashara yako utapromote, na kama unataka kuwa member wa hawa na ile Montag utakuwa member. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ili wa kwanza kupata matukio yote kila yanatoka. Na vile vile kuna linki nitaweka chini hapo uweze kuja kwenye group letu ili uweze kunufaika na mengi yanayohusiana na mambo ya teknolojia. Njia hii guys ni nzuri na unaingiza pesa pasipo shida aina yoyote na ni rahisi sana. Aina haja ya kuwa na app, aina haja ya kuwa na website, ila kama unavyo unaweza kutumia app au unaweza kutumia website kupata pesa, au unaweza kutumia email yako account, au unaweza kutumia social media zote kuingiza kipato. Ni rahisi sana. Ukifika pale ushajisajili utaingia ndani. Baada ya hapo uta create link na utaweza kuingiza pesa katika kupitia website. Ni rahisi sana guys. Au unaweza vile vile unaweza ukaenda Telegram uka search channel inaitwa Simba TV app. Baada ya kusearch Simba TV app, then utajoin kwenye channel yetu ya Telegram Simba TV app. Utajoin katika channel yetu. Baada ya kujoin utakutana na habari nyingi za kimtandao za kinini uweze kunufaika. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare ili uweze kwanza kupata matukio yote yanapotoka. Asante.